Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu katika darasa yetu. Tunaendelea na Qur'ani tilawa, yani kuisoma, yani kwa transliteration na kwa lugha ya Kiarabu yenyewe, lakini pamoja na tafsiri yake kwa mukhtasar wa ya Abdullah Al-Farsi. Bila kupoteza muda tuweze kuendelea. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية. Sasa kama wewe tayari tumeshajifunza ile qaida nurania, watakiwa usome kwa kuona kabisa herufi. So ngoja tu some kwa Kiarabu kabisa hapa tuweze kuona. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'a. Ukiona mwisho wa sentensi kuna ta, yani te, basi inabadilika kusimama kwake kunaishiwa na ha. Hatusemi al-qari'atu mal-qari'atu, no. So tukiwa tunasimama inabadilika na kuwa ha. Katika somo la ahkamu tajwid, basi wale ambao wamefuatilia tuliosoma kuanzia 0, kama wewe tunakufundisha course tumesoma kuanzia 0, utakuwa unaelewa nini nasema. Katika course ya ahkamu tajwid yote, basi tunakuwa umejifunza namna gani ya kusoma aya mwisho wake, jinsi ya kusimama hivyo. Lakini kwa kifupi, ukikuta ta inabadilika na kuwa ha, ta marbuta. Al-qari'a, naona mal-qari'a. Hapa katikati kuna hichi kialama. Kwa nini tunasema ma-al-qari'a? Ni mal-qari'a. Hiyo hamzatul wasl ikikaa katikati inakuwa haihitajwi. Wama adraka mal-qari'a yawma yakunu الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Naam. So tumesoma hapo. Tuangalie sasa pia katika tafsiri ya Qur'an. Na hivi vitabu vyote vinapatikana soft copy. Hii Qur'an transliteration, hii msahafu wa Kiarabu, na hii tafsiri ya Qur'an ya Sheikh Abdullah Al-Farsi. Ambaye hana basi atatuona admins katika WhatsApp kule, either kwa namba 0713225702 kwa international code ya Tanzania +255 au 0685303727. Unaweza ukaweka pause
kusikiliza vizuri hizo namba kama hujasikia. Baada audhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Al-Qari'a, mshtuko mkubwa siku ya kiyama. Al-Qari'a ni msiba ugongao nyoyo, yani kiyama. Al-Qari'a, mshtuko mkubwa. Mal-Qari'a, ni nini huo mshtuko mkubwa? Al-Qari'a, mshtuko mkubwa sana unatajwa. Mal-Qari'a, ni upi huo mshtuko mkubwa? Wama adraka mal-Qari'a, na nini kitakujulisha kuwa ni nini huo mshtuko mkubwa? Jambo gani litakalo kujulisha hata ukajua ni upi huo msiba au mshtuko mkubwa? Maelezo katika tafsiri, Allah anaanza kwa kuleta neno lenye mshtuko, al-Qari'a. Maana yake ni jambo linalogonga kwa nguvu na kuogopesha. Hii ni katika majina ya siku ya kiyama. Moja ya jina yake inaitwa al-Qari'a, kitu chenye kushtusha, chenye kuogopesha, kitu chenye nguvu. Kurudia swali kunaongeza uzito na hofu ya siku hiyo. Al-Qari'a, mal-Qari'a, wama adraka mal-Qari'a, yani kunaonesha msisitizo na mshtuko, uzito na hofu wa siku hiyo, kwamba don't take it easy, msichukulie tu kuwa ni wepesi hiyo siku. Wama adraka mal-Qari'a, nini kitakacho kujulisha kuwa hiyo ni siku nzito, siku ya msiba? Yauma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth, siku ambayo watu watakuwa kama madumadu au watoto wa nzige hao waliotawanyika. Siku ambayo watu watakuwa kama vipepeo waliotapakaa. Yauma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth, watakuwa kama vipepeo waliotapakaa. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na milima itakuwa kama sufu iliyosokotwa nyepesi ikipeperuka. Milima itakuwa kama sufi zilizochambuliwa ni zikawa zinapeperuka. Yani watu watakimbia hovyo bila mwelekeo, kama vipepeo wanavyorukaruka bila mpangilio. Na milima ambayo ndio imara duniani, imeshikilia vizuri vigingi, itakuwa ni mepesi kama pamba. Subhanallah. Yauma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth, wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush, fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa amma man thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito. Fa amma man thaqulat mawazinu, basi yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito. Fa huwa fi 'aishatir radiya, basi huyo atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Sawa? Huyo atakuwa katika maisha na yanayompendeza, yenye kuridhisha. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa ni mepesi, ama yule ambaye mizani yake itakuwa ni mepesi, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya, huyo maskani yake yatakuwa ni huo moto. Fa ummuhu hawiya, huo moto unaitwa nini? Hawiya. Wama adraka ma hiya, kipi kitakujulisha kuhusiana na uzito wa hawiya? Ni nini hiyo hawiya? Narun hamia, huo ni moto wakao mkali kabisa. Kwa hivyo hawiya maana yake ni mahali pa mwisho, yani ni moto. Ni lugha ya kinaya hiyo, mfano wa Kiarabu kuonyesha kuwa atarudi kwenye asili ya mateso. Na nini kitakacho kujulisha ni nini hiyo hawiya? Ni moto mkali sana. Wama adraka ma hiya narun hamia, moto huu ni mkali kupita maelezo ya kawaida, ni adhabu kali ya wale waliopuuza maisha ya akhera. Allah tabaraka wa taala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuwe na hofu kuhusiana na siku ya kiyama, na namna nzuri ya kuwa na hofu ni kujiandaa kutokana na hiyo hofu ambayo mtu unayo. Ahsantum fajazakumullahu khair.
subscribe.